This is Star TV. Naam mtazamaji, karibu tena mara baada ya kupata ujumbe huo. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari, na zifuatazo sasa ni habari kutoka mikoa mbalimbali. Asasi isiyo ya kiserikali ya SHEA ya nchini Marekani imetoa msaada wa vitabu pamoja na kukarabati madarasa kwenye shule tatu za msingi pamoja na sekondari katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera kwa thamani ya shilingi milioni 50. Mwandishi wetu aliyoko mkoani Kagera ametuandalia taarifa ifuatayo. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kukabidhi vitabu hivyo pamoja na ukarabati huo, mratibu wa asasi isiyokuwa ya kiserikali ya COSAD Bwana Simati Baitani amesema msaada huo umetolewa kupitia asasi ya COSAD na raia hao wa Kimarekani kutoka jimbo la New Jersey nchini humo baada ya baadhi yao kutembelea mkoa wa Kagera. Jo kwenda kule nyumbani wamesha fundraise na kufikisha karibia milioni 50 za Kitanzania, na wameleta container la vitabu ambalo lina thamani ya milioni 20, na tumeweza kurenovate au kurekebisha branches tatu, ambazo moja ya kwanza ni Kiteyagwa. Tayari kuna library, kuna kitabu, tunaweka mabookshelf na tables na kila kitu. Na ya pili ni Kangabsharo, ambayo iko wilaya ya Bukoba vijijini, tumeweka kitu kile kile. Na ya tatu ni Kagemu Secondary School, na pote hapo tunafanya kitu kile kile, tunaweka vitabu. Kwa mfano kama Kangabsharo tu tumepeleka vitabu karibia 10,000, na hivyo hivyo ni Kiteyagwa kuna vitabu zaidi ya 16,000, na vile vile Kagemu. Mmoja wa wafadhili hao ambaye ni mwanafunzi nchini Marekani, Bibi Shahalon McNamara, amesema baada ya kuona wanafunzi wenzake wameonyesha kuwa wana upungufu wa vitabu vya kujifunzia pamoja na vitabu vya kujisomea. I started last year when my family and I went to Tanzania, and it was to educate girls and to empower them to become leaders and to give them knowledge to help pass their tests, go to secondary school and then university. So I had to collect books from my neighbors, my family, my friends. We collected books, puzzles, laptop. Kwa upande wake, Profesa Karen McNamara ambaye ni mhadhiri chuo kikuu cha jimbo la New Jersey nchini humo amesema msaada huo ni wa mwanzo katika shule hizo za Kiteyagwa, Kangabusharo, Kishuro pamoja na sekondari ya Kagemu, ambapo wamesaidia msaada wa vitabu 1,036 ikiwemo ukarabati wa vyumba vya madarasa with Mr. Smart Patani to create an after-school reading program for girls by providing them with English-speaking books to help them with their studies so that they can grow and become empowered and then become leaders in society. And I think that was very important, and I'm happy that as a professor I am able to help with the selection of. Amesema jitihada zinaendelea kuwatafutia wahisani wengine zaidi ili kusaidia hasa wanafunzi wa jinsia ya kike wapate vifaa kadhaa vya kielimu ikiwemo kuboresha mazingira ya vyumba vya madarasa kwa lengo la kujifunzia. Nikiripoti kutoka Kiteyagwa, Bukoba, Raymond Waman wa Star TV. Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Njombe limeazimia kuwachukulia hatua kali za kinidhamu.